No, mimi sijapea mtu ball. Mimi sijapea mtu ball. Umesikia nani ako na ball yangu? Wewe umewafinya tu. Eh, mimi nilikuwa nafia kadu niki. Na hata alikuwa ni wawili tu. Mimi hiyo story hata siko hapo. By the way, wewe jipange na wewe duku wako. Mimi sijui chenye utanifanyia ni kuwe convinced. Sijui. Unaweza sikia, unaweza kumpigia basi. Tunampigia na umesema kwa ofisi hata shika. Mpigie. Ah, wewe utasort na yeye, alafu nyinyi mnipee feedback. Ile resources yote nimekuwa nikitumia hii time, mupige total calculation muni refund. Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Mary Mawea, the street cleaner. So guys, today we'll be doing a lot of tests niko Park University. I have some lovely couple over here. Niko na, what's your name? Ricky. Mbana ataki kutu karibia. What's your name? I'm Tess. Tess? Yeah. Niko na Ricky. Yeah, Ricky and Tess na tutawafanya lot of tests tuone if they're loyal or not. Guys. Oops, sijafanya kitu mbaya kuleta pregnant woman over here. Najua mtani tusi uko, but we don't give a damn. So, basically, kitu takuwa tunafanya, utakuwa na mpe simu yako. Tuna go through everything. Tuone kwa una cheat, ama uko loyal. The same thing na yeye. Kwa sawa na yeye? Yeah. Yeah. How long have you been dating na yeye? We've been dating for like a year now. A year? Yeah. A year? Yeah. How's the journey? You guys are married, ama ni boyfriend and girlfriend? They say like married. Married, oh wow. So leo navunja ndoa ama itaenda pia huu msalama. So umeelewa kitu nimekuambia, utakuwa unampe simu yako, tuna go through the same na yeye. Unamtrust? Mpe tuki go through. Yeah, seemingly I trust her. You trust her? Yeah. Pia unamtrust? Yeah. Okay, tutajua kai trust ni ukweli. Ama tunapimana huku. Lakini kawaida ya simu, simu iko na issues, so gani okay, naweza mtrust, lakini simu hata maybe kuna tu jirani alituma text hapo, yeah, but wacha tungoje tuone. Jirani anatuma nude, aje? Unajua password? 1 year? Ah, sasa si password, unajua inakuwa gani security. Sasa simu ikipotea, si lazima watataka fingerprint yangu ama password. Ai. Si anafaa anajua, si ndio mama? Yeah, but sasa atajua tu. Atajua? Yeah, okay, ndio hiyo. Tamtuoneshana mkiwa kwa nyumba. Tuanze na